Baraka, ngoja mimi nianze. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Sasa zamu yako. He, moja tu, ushindi wako utawita asi nne. Asi nne? Hapana, nimeweza moja. Sio hivyo dogo, umepata pointi asi nne ukilinganisha na pointi zangu. Mimi nilipiga tano ujue. Utakiwa kupiga tano kwa sana mimi, lakini nimepiga moja tu. Sasa nakudai nne zaidi. Hiyo ndio tunaita asi nne sasa. Na hiyo ndio tunahesabu katika mchezo huu. Dogo vipi? Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Zamu yangu sasa. Moja, mbili. Ah, dogo. Safari mpata ngapi? Nipata mbili. Na yeye umepata sita. Nadaiwa nne tena. Sawa. Unadaiwa nne. Na sasa unadaiwa nne tena. Ni asi nane. Aya. Hey, Koba. Umemshinda huyu mdogo wako? Ngoja mimi nikuonyeshe sasa. Ah, wewe msichana unajua nini? Pamoja na usichana wangu utaona kipaji changu cha mpira. Na ushindi wako sasa utakiko kuwa hasi. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Mina moja, mina mbili, kumina tatu. Hii kali, kumina tatu. Kaka, hebu sema sasa, umepata ngapi? Unasema mpata kumina tatu kwa mara moja tu. Na wewe ulipata tano na halafu sita. Jumla kumi na moja. Na sasa bado unadaiwa mbili. Una hasi mbili. Koba amepata hasi. Koba amepata hasi. Koba huyo ameshindwa huyo. Wewe unajua hilo tu. Wewe ucheza mpira uwanjani wewe. Ah, sawa. Twende sasa nikakuonyeshe. Kaa golini. Mzee Kigo, mpira wetu umekuja huko. Mpira wenu. Unauliza tu eti mpira. Eh? Umekuja nyumbani kwa watu hata bila salamu. Ala. Samani. Unahitaji kujifunza tabia njema. Umesikia binti? Mpira upo kweli. Lakini kuupata unahitaji kutumia akili. Eh, pengine heshima yako ndogo lakini labda unajua hesabu. Eti eh? Sasa nakupa hesabu. Na ukipata tujibu lake, mpira wako utauona. Lakini utahitaji kutumia mapipa yale kufanya hesabu. Sawa eh? Swali la hesabu? Unakumbuka chanya na hasi ulizojifunza shuleni? Sikumbuki sana. Hasi tatu jumlisha tano, sawa na ngapi? Unaweza kutumia mapipa kutafuta jibu, umesikia? Lile pipa la kati kati lile ni kama namba sifuri. Anza hapo kufuatisha swali lako. Na mwisho utaupata mpira wako, nasikia binti eh? Alama ya asi. Maana yake nenda kushoto. Alama ya chanya, maana yake nenda kulia. Sasa angalia alama ya kwanza katika swali lako. Ni hasi ambayo inakuonyesha geuka kushoto. Na uhesabu mapipa matatu huko huko kushoto. Pipa unaloanza nalo usilihesabu binti. Sawa eh? Moja, mbili, tatu. Sijaona. Sikiliza wewe. Sasa unahitaji kuongeza tano. Lakini sio huko tena. Unahitaji kugeuka kurudi ulikotoka. Na sasa hesabu mapipa matano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Ehe. Niambie sasa. Uko pipa la ngapi kutoka sifuri? Sifuri,
Moja, mbili, mbili. Safi kabisa. Hebu chungulia sasa katika hilo pipa. Ehe, nimeupata. Sawa binti. Umejifunza nini? Nimejifunza kwamba mzee Kigo anapenda kuficha mipira. Lakini anaficha mipira ili kutusaidia na hisabati. Na nimegundua kwamba mzee Kigo anajua sana hisabati. Hata wewe. Unaweza kujua hisabati vizuri tu ukiwa unamsikiliza mwalimu wako vizuri na kufanya mazoezi mara kwa mara, Naanza na sifuri hapa, nageuka upande wa hasi kwa sababu ya ile alama. Halafu naenda pipa la tatu, hasi moja, hasi mbili, hasi tatu. Sasa kuna alama ya chanya. Kwa hiyo nageuka kuelekea upande wa chanya. Natembea hadi pipa la tano. Nitahesabu kwa kutumia vidole. Hasi mbili, hasi moja, sifuri, moja, mbili. Kwa hiyo hasi tatu jumlisha tano unapata mbili. Umekuwa mtoto mzuri sana katika hisabati. Sio hisabati peke yake, hata kwenye tabia nimekuwa mtoto mzuri. Si unaona, nakushukuru mzee Kigo. Asante sana. Halafu nakuaga mzee Kigo. Kwa heri. Wasalimie wenzako, na wafundishe ulichojifunza. Haya. Kiduchu, mbona umechelewa? Ha, unafikiri ilikuwa kazi ndogo kupata mpira? Unahitaji kujua hisabati, vinginevyo ningeukosa. Hisabati? Tuache mambo ya hisabati, mimi nataka nikufunge. Kibena! Nitawasisitiza mambo muhimu. Mnajua nini? Siku zote katika sina chanya, alama inaandikwa kushoto kabla ya namba. Hii namba jina lake sasa ni hasi mbili, umeelewa? Kwa sababu ya alama hii. Na ikiwa hivi, hapa itaitwa chanya mbili. Mnaona? Namba ile ile, lakini mara nyingine inaanza na jina la hasi, nyingine chanya. Hii kwa sababu ya alama hizi hizi za hasi na chanya. Najua mnanielewa. Hii ni kwa namba yoyote ile. Hiyo mbili ni mfano tu gani. Lakini namba yoyote ile inawezekana ikawa hivyo. Ngoja niandike namba tatu sasa hapa. Kwa hiyo jina la namba hiyo ni chanya tatu. Kwa hiyo basi ukiona hivi, maana yake hasi mbili jumlisha tatu. Au pia unaweza kusema hasi mbili chanya tatu. Mpwe. Najua mmenielewa vizuri watoto. Simmenielewa na wote mnaonitazama hapo, simnanielewa. Namba ikiwa hivi inaitwaje? Chanya nne. Je, nikiandika hivi? Namba nne. Namba yoyote kama haina alama ya hasi kushoto, hiyo namba ni chanya. Umeelewa? Kwa hiyo ukisema namba nne ni sawasawa ukisema chanya nne. Naona mnanielewa. Lakini wakati mwingine alama ya kutoa inatumika kama alama ya hasi. Mfano, hebu angalieni hapa, tuna hasi ngapi? Tuna hasi nne. Sawa? Na hapa sasa tuna nini? Hasi mbili. Kwa hiyo pamoja tuna hasi ngapi? Hasi sita. Lakini mnanielewa au naongea tu? Na ikumbukwe kwamba ikiandikwa namba bila alama ya hasi, basi ujue hiyo namba ni chanya. Bila shaka mmenielewa. Tumekuelewa mama Ndege. Nimemaliza.